Caesar. Mapenzi mepoteza mini, kwa binafu napata kwiki. Mapenzi mepoteza mini, hata maboy wanapigwa miti. The social media, kwajaliwa, ukikambaya, utakuliwa. In a society, kuna wenye mavila, watakugongea tu kwa hizo vila. Ataliwa, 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 ataliwa na atasema. Utalaliwa, laliwa, laliwa na utawaitwa. In a society, kumearibika, ito watu wanadu kwa pati wapate bima. In a society, kumajama kumanina, ukitaka kazi lazima boss atakudinya. In a society, degree haimati, bazi wa back ni na degree of mercy. Kimpa bossi salary increase, ukimnyima boss salary decrease. The social media, pressure ya nini? Najitesa tesa ya nini? Pressure ni anakuitisha Don Julio na ukunywa chrome na mimi. Usinipo fake usted ukiwa proxy kila pedi kwa na doka. We ni ngombe usikai na goats, milioni wanza na bob. Zile viper tume dodge, nilikuwa willing kwa na ball. Kila mchoro wanza na dot. Nongeza skari mingi waulize juu sky's the limit. Ili video nyeshe tiris ni apatiwe degree. Sima nisi chebi nkisema nlishi kamili. Ile pressure kubwa nkonayo inatoka IG. Kuna pressure mingi inafanya nina chizi mimi. Nafikia pressure mingi inatengeneza dayali. Ati pressure mingi inafanya nina chizi mimi. Nafikia pressure mingi inatengeneza dayali. Yo, for real. Saldido.